Na mbali na haya mtazamaji, ni kwamba usajili wa huduma namba umefikia kikomo hii leo baada ya kuongezwa kwa muda wa wiki moja. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wametaja kuwepo kwa visa vya ufisadi na kuwalaumu baadhi ya maafisa usajili kwa kujaribu kuuza fomu za kujiandikisha. Ilikuwa ni wakati rahisi kwa maafisa wanaoendesha zoezi la serikali la kusajili Wakenya kwa mpango wa huduma namba. Vituo mbalimbali vikishuhudia idadi ndogo ya watu kinyume na ilivyotarajiwa katika siku hii ya mwisho. Nimeona at least nimeomba ruhusa kazini na nikaweza kufika hapa leo. For the last minutes is because they extended for us for 1 week. Ni shughuli ambayo ilipaswa kufikia kikomo Jumamosi Mei tarehe 18. Rais Uhuru Kenyatta akiamuru muda wa usajili uongezwe kwa wiki moja zaidi ili kuwapa fursa wa Kenya ambao wamefungiwa nje. Tofauti na wiki iliyopita ambapo line ndefu zilishuhudiwa katika vituo vingi vya usajili, inaonekana watu wengi walijitokeza na kujiandikisha baada ya kuongezwa kwa muda. Hali sawia ilishuhudiwa sehemu mbalimbali nchini. Licha ya hayo, baadhi ya Wakenya wameonyesha kutoridhishwa na muda ulioongezwa. Katika vituo vya Kayole hapa jijini Nairobi, wakazi wanataja visa vya ufisadi miongoni mwa maafisa wa usajili. Wanatoka mbali, wanakuja, wanapitishwa, wanapewa forms, wanaenda. Wengine wanatoa pesa kidogo alafu wanapewa forms. Tumekaa hapa kutoka saa 3 hatujahudumiwa. Tuko na watoto wamepanga line na hawajahudumiwa bado. I have business that I'm working on, other things that I'm supposed to do. But so the line was taking quite long too because there are people when you're on a special, I think, I don't know what. Kufikia jana, serikali ilikuwa imetangaza kuwa Wakenya milioni 38 walikuwa wamejiandikisha. Kinachosalia sasa ni Wakenya waliojisajili kusubiri nambari ya huduma kutumwa kupitia simu zao za mkononi, huku wale ambao usajili wao una kasoro wakitakiwa kufika katika vituo vya chifu kwa marekebisho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.